Nitakupiga na simu utakodosa network ya kichwa tafadhali. Abro padi. Ona mimi ni nani tafadhali? Abro padi. Omera mashai abro padi. Ona kwa mimi ni nani? Niliua simba garu na nikaua mjukuu simba na nikaua mama yake. Hebu leta hii bag, leta hii bag. Ora chukua. Wewe uko na sheria gani? Waje kudefinisha kwa nafsi. Masai yule Bamuriat mwenye aliniosha na madawa fake. Wacha kwanza akuje hapa. Wacha nijifiche tu hapa. Tu hapa na kidi mabere. We kuja hapa, kuja hapa. Kwanza kuja hapa. Kuja hapa. Wewe unanita kutwanga jiwe, usipochunga nitakuwekelea hii kitu kwa kichwa. Unajua mimi. Wewe Masai, do you know who I am? Mimi bana huyu wezi nitisha na rungu nitakuumiza. Wacha sasa mimi. Wacha kwanza wagoja. In first place, wewe ndio Masai mwenye uliniuzia dawa mbaya. Anasema nimeuzia wewe dawa mbaya akija hapa. Wanawacha kwenye point na this thing. Nakupiga kichwa na mawe. Ngoja kwanza nikuambie sasa. Ama sikiliza vizuri. Nataka ufanye masharti kitu ya kwanza. Waje kwenye point na hiki. Hii ndio makosa wanafanya. Weka hiki kitu chini kwanza. Watu wangapi wamekuwa witness ukinipatia dawa hiyo? Niko na suru, najua. Na unajua hiyo dawa imeniletea mashida gani? Niliarisha usiku mzima bwana. Alinja this person. Unajua mimi ni nani tafadhali? Eh? Niko na rungu. Unaona niko na rungu kipi ya kwanza? Nirudishie pesa yangu bwana. My friend, return my money. Niko na rungu ingine hapa. Kwa hii kofi yangu kwanza imebeba 1000 kg. Niko na panga. Unaona panga hivi? Unaona kisu? Mama kisu wewe jinitisha na bwana, give me my money, nipe pesa yangu bwana. Masai ukabiwalo kodi. Nitakupiga na simu utakodosa network ya kichwa tafadhali. Eh? Orapotas network tafadhali wewe. Bwana abro padi. Unajua mimi nani tafadhali? Abro padi. Omera Masai abro padi. Unajua mimi ni nani? Niliua simba garu na nikaua mjukuu ya simba na nikaua mama yake. Hebu leta hii bag, leta hii bag hapa. Ora chukua. Wewe uko na sheria gani? Waje kunitingisha bwana. Mimi ndio nafanya kunitingisha. Wewe ndio uko na nini yangu? Unajua mimi nani wewe? Waje kunitingisha. Unajua mimi ni nani? Ale wakwaje. Waje kwanza kae. Wakwaje kidogo. Waje nita kuwekelea kitu kwa kichwa. Ora chukua mimi. Mera Masai. Hata ngoja kidogo. Mera Masai. Punguza stress yako. Punguza hiyo bangi yako wewe pia. Kosa dawa yako. Kosa bangi yako. Wewe unauza dawa kwa nini? Seka lepa tafadhali. Eh. Okay, nikitaka kuona moto na machoma. Waje kwanza kwenye point na hii kitu. Ndio hiyo nyaunyo kwa chini. Ngoja kidogo. Wewe mataifa. I can. Omea nitakupiga hadi urudi na roho wewe. Nasa sungusa irungu na napiga wewe kwa kichwa na kuondoka na kwa kichwa na kwa. Nitakuwekelea hii kitu kwa kisogo. Mama unachukua mimi ni nani? Pesa yako sitapambia wewe. Kipi ya kwanza, kwa kama unichukua dawa, wakutumia mashariki ya madawa. Mashariki gani bwana, si dawa ulisema nikunywe. Dawa nilikunywa ama nilimwaga kwa choo, si nilikunywa. Badala ya kukunywa, ila aflaki ya kukunywa, nilipeleka tu kwa choo. Inanipeleka tu kwa choo, naenda kutuku kwa hara. Kisi ya kwanza, watajua mimi nani tafadhali. Bwana Masai, Masai, phone bani, wana ulamendu, lete hii bag, lete hii bag. Wacha hii bag. Masai, wacha kune shika. Masai wewe, Masai wewe usiporidisha pesa yangu, Masai wewe. Masai ingia sachi yetu.
Nimemaliza yote sasa. Sasa unaona hapo. Marazoa hivi. Hata uchukue hiyo yote bado niko na mawe nitakupiga kwa kichwa masai nirudishie pesa yangu. Nitapiga simu kwa kichwa kwa sasa mtu akipata. Ona mbona sasa mtu. Na pesa yangu napata aje masai bwana waje kunipima akili bwana. Nini mbaya na wewe? Sasa yako nakwambia somoma sasa nimekasirika. Mpaka nyola amesimama. Waje kuniongelesha Kiswahili bwana niongelesha Kijaluo. Nataka uongee Kijaluo wangu. Mama, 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 m